ya jama niko wa rezani, niko na rezani, na rezani akasema jambo litakalofanyika nitahakikisha mchoko nacho mfukoni chote nitakitoa basi kufanikishwa. Rezani akatangaza mwanangu. Rezani ndio alikuwa amenishirikisha katika nyimbo ya Nyegezi, na Rezani ni kijana ambaye anatokea Mbeya, anafanya muziki kwa kidogo alichokipata, lakini kwa thamani yake na upendo wake wa simu hii ya Mwanza, simu hii ya Nyegezi, akasema nichoko nacho mimi kidogo ndio kitendo kuchangia. Sasa tuweze kuzana tena. Wakati tunafika kwanza, taarifa kwanza alipata, nikaambiwa kuna shule tunatengeneza hapa, tunatengeneza, tukasema nikaona mambo tofauti 8000. Nikamwambia nipatikana yote.